Na kule Juba, timu ya Gor Mahia imepigwa goli moja kwa bila dhidi ya Elmerek ya South Sudan. Tusonge mbele. Kenya imeendelea kung'aa katika makala 25 ya mechi za dunia kwa wanamichezo wanaozidi umri wa miaka 35 inaandaliwa nchini Uswidi. Mkenya Eric Sikuku alitoa medali ya dhahabu katika mashindano ya mbio za matembezi, huko Francis Bowen na Roslyn David wakinasa dhahabu katika mbio za mita 5000 kwa wanaume na wanawake mtawalia. Kufikia sasa Kenya imeshatoa medali 13. Mashindano yamekuwa kali, lakini nilikuwa nimejitayarisha. Nilikuja kama nimejipanga kupata medali 3, gold 3. Nimepata moja. Jumatatu najitayarisha kufanya kilomita 5 ya uwanjani. Pia natarajia kushinda. Hii ya leo ilikuwa na wasiwasi kwa sababu ilikuwa tumewekwa categories 3, 35, 40 and 45. Sasa upinzani ilikuwa juu, but nimefaulu kupata hiyo gold medal na nashukuru Mungu. Tuendo saliano ambapo Alvaro Morata na Noah Okafor walitia kiniani mabao katika dakika za la